Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Jumapili hii ni Dominika ya Ufufuko wa Bwana. Ni adhimisho la sherehe ya Pasaka, sherehe ya ushindi wa Kristo dhidi ya dhambi na giza la mauti. Kabla hatujaangalia masomo ya sherehe ya Pasaka, ni muhimu tujikumbushe maana na uzito wa sherehe hii yenyewe kwa Wakristo. Pasaka ndio msingi wa imani ya Kikristo. Kristo aliukamilisha ukombozi wetu pale msalabani, lakini kama asingefufuka, ulimwengu usingejua kama umekombolewa. Yesu mwenyewe angeonekana kama mwanadamu mwingine yoyote yule. Tena zaidi ya hapo, angeonekana tu kama mwanaharakati, tena mwanaharakati aliyeshindwa. Asingekuwa kipimo cha maisha ambayo watu wote wanaitwa kuyafuasa, na wala asingekuwa yule ambaye watu wanaweka imani na maisha yao yote juu yake. Kama alivyoandika Mtume Paulo, kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. Kristo ni kwa ufuko wake ndio ameyapa maana mambo yote aliyoyafanya akiwa duniani. Kuzaliwa kwake, mafundisho yake, miujiza aliyofanya, maisha yote na hata kifo chake msalabani kinapata maana baada ya ufufuko wake. Katika maisha wa Kristo na maisha wanadamu wote kwa ujumla, ufuko wa Kristo ndio umefungua mlango. Mlango wa kuyaona maisha katika namna mpya. Na namna hii mpya ni kuwa maisha hayaanzi mtu anapozaliwa na kuisha pale anapokufa, bali maisha yanaendelea hata baada ya kifo. Baada ya maisha ya hapa duniani, mwanadamu anafunguliwa maisha ya umilele. Na wa kutufungulia maisha hayo ni Kristo kwa ufufuko wake. Hii ndio sababu maandiko matakatifu pamoja na taalimungu yote ya maisha baada ya kifo hupata mfano wake katika ufufuko wa Kristo. Tunasikia mara kwa mara kiitikizano hiki: kama vile Kristo alivyofufuka, vivyo hivyo wote walio na imani naye watakavyofufuliwa. Bila ufufuko wa Kristo, mwanadamu asingekuwa na tumaini la uzima wa milele. Ni kwa jinsi hiyo sasa Pasaka ndio imekuwa kiini cha habari njema ambayo tangu mwanzo kanisa limeitangaza na kuitolea ushuhuda. Mafundisho yale ya msingi, kerigma, ambayo mitume waliyatangaza, mutasari wake ulikuwa ni Pasaka, kwamba Kristo aliteswa, Kristo alikufa na Kristo alifufuka. Tukirudi sasa katika masomo ya misa, somo la kwanza natoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Linaleta hotuba ya Mtume Petro, hotuba ambayo Petro aliitoa baada ya kuona uongofu wa askari asiye Myahudi. Kiini cha hotuba anayoitoa Petro ni fumbo la Pasaka. Anazungumzia maisha ambayo Kristo aliishi, anazungumzia mateso yake, anazungumzia kifo chake na hatimaye ufufuko. Anachokifanya Petro ni kutafasiri kile anachokiona katika mwanga wa fumbo la Pasaka. Yaani kitendo cha mtu wa mataifa kuongoka na kuwa Mkristo kwake ni alama kuwa nguvu ya Kristo mfufuka inatenda kazi. Na tukiangalia vizuri hotuba hii ambayo Petro anaitoa, ni hotuba ambayo inafanana kabisa na ile ambayo aliitoa mwanzoni siku ile ya Pentekoste. Hii yote inatupa picha ya kuwa namna ujumbe wa Pasaka ulivyopewa uzito katika kanisa la mwanzo. Haukuwa ujumbe tu, bali ulikuwa ni nguvu yenyewe inayotenda kazi ndani ya kanisa. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai. Lenyewe linajikita kuonesha hali mpya ya maisha ambayo ufufuko wa Kristo umeyafungua. Haya ni maisha ya umilele.
tofauti na yale maisha yanayokoma. Lakini pia ni maisha ambayo mwanadamu amepatanishwa na Mungu, ikiwa ni tofauti na yale maisha ambayo mwanadamu aliyaishi kabla ya ufufuko wa Kristo. Kumbe hapa Paulo anawaasa Wakolosai waishi kwa kuelekea zaidi maisha yale ambayo Kristo amewafungulia. Wasiishi wakitaka kurudi katika hali yao ya mwanzo, hali ya kutokuwa na matumaini ya umilele, wala ile hali ya kutokuwa karibu na Mungu. Ndivyo anavyosema, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Somo la Injili ni kadiri ya mwinjili Yohane, na ni injili inayoleta ushuhuda wa mwanzo kabisa waliokuwa nao wa Kristo juu ya ufuko wa Kristo. Ushuhuda huu unajijenga juu ya tukio la kukuta kaburi wazi, kaburi ambamo alikuwa amezikwa Kristo. Maria Magdalena, Petro na ule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda hawakuweza kuelewa wala kueleza ni nani aliyeliondoa lile jiwe kubwa lililokuwa katika mlango wa kaburi. Na wala hawakuweza kuelewa wala kueleza ni nani aliyetoa sanda na vitambaa vilivyofunga mwili wa Yesu na akaviweka kando. Kukuta kaburi wazi kunakuwa ni hatua ya kwanza, hatua inayojenga hoja na imani kuwa Yesu amefufuka. Sasa hoja hii inapochukuliwa pamoja na unabii ambao ulikuwa umekwisha tolewa juu ya Masiha, tena hoja hii inapochukuliwa na kile ambacho Yesu mwenyewe alikuwa amekwisha kizungumza kabla kuhusu kifo chake, imani juu ya ufuko wa Yesu inazidi kupata uhakika. Na hapo tunasema kweli, Bwana amefufuka, amefufuka kama alivyosema. Katika simulizi hili la injili, mwinjili Yohana pia analenga kutoa fundisho jingine kubwa kupitia mwana funzi ambaye hamtaji kwa jina, bali anasema tu ni yule ambaye Yesu alimpenda. Ni mwanafunzi huyu ambaye anakimbia upesi kuliko Petro, lakini haingii kaburini hadi Petro anapofika. Ni yeye anapoingia anaona na kuamini. Ni kana kwamba Petro na Maria Magdalena hawakuwa bado wamefumbuliwa macho. Ndio maana injili inapoendelea inasema, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Sasa mwanafunzi huyu ni nani? Katika injili ya Yohana, mwanafunzi huyu ambaye Yesu anampenda anadhaniwa kuwa ni Yohana mwenyewe anayeandika injili hii. Lakini pia inaonekana ni kiwakilishi cha wote wanaomwamini Kristo, wote ambao Kristo alikuja kwa ajili yao, na ndio hao ambao Kristo anawapenda. Mara zote ambapo Yohana anamtaja mwanafunzi huyu ambaye Yesu alimpenda, anakuwa na lengo la kutoa mwaliko wa pekee, mwaliko wa kumwamini Kristo. Na huo ndio mwaliko ambao mwinjili Yohana anatupatia sisi waamini, kumwamini Kristo ili kuweza kuamini juu ya ufufuko wake. Haleluya, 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 haleluya. Somo kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua lililonenwa katika Uyahudi wote kuanzia Galilaya baada ya ubatizo aliyouhubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema ya kuponya wote walioonewa na ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyotenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu
wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana. Bwana Yesu kafufuka. Tumeimba haleluya. Ameyashinda mauti. Haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Soma katika Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 9. Hata siku ya kwanza ya Juma, Maria Magdalena alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akamfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso ilivyokuwako kichwani pake, haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Hakika Bwana amefufuka. Nayo mauti yameshinda. Hakika Bwana amefufuka. Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, Pasaka ni baragumu linalotangaza furaha kote ulimwenguni. Ni furaha ya ulimwengu kukombolewa, ni furaha ya ushindi wa maisha dhidi ya kifo, ushindi wa uzima dhidi ya dhambi. Hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, tuishangilie na kuifurahia. Aleluya. Sherehe ya Pasaka inakuja kutangaza matumaini mapya katika maisha yetu. Matumaini kuwa Mungu hajatuacha katika taabu zetu, hajatuacha katika unyonge wetu, wala katika mahangaiko ya maisha tuliyomo. Kwa zaidi ya mwaka sasa, ulimwengu mzima umepita katika kipindi kigumu kwa sababu ya janga la ugonjwa wa korona, na hata sasa bado haijapatikana dawa ya ugonjwa huu. Wahanga wa ugonjwa huu ni wengi, na madhara yake katika nyanja zote za maisha bado yanaendelea. Ni kama sote tupo bado katika Kwaresima isiyoona Pasaka, na inafika wakati ni kama tunaanza kujiuliza, Mwenyezi Mungu haoni kuwa tunaangamia? Ziko wapi nguvu zake? Upo wapi uwezo wake? Pasaka hii iwe kwetu alama mpya ya matumaini kuwa Mungu wetu, ambaye kwa njia ya Kristo amezishinda nguvu za dhambi na mauti, atashinda pamoja nasi. Yeye mwenyewe azidi kubariki jitihada zetu za kupambana janga hili, na zaidi ya yote atufunulie yeye mwenyewe njia ile ifaayo kupita ili tuwe salama. Kwa matumaini tuyarudie na tuyafanye sehemu ya sala yetu maneno haya ya mbiu ya Pasaka. Basi e Bwana, utujalie nyakati za furaha na amani kwa sikukuu hii ya Pasaka. Amina. Kwa niaba ya Sister Veronica Sylvester Buganga na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.